Mambo vipi? Shwari. Freshi. Tupo na Captain John Raphael Boko. Pengine wengi wenu mlikuwa mmemisi sana katika ligi kuu ya NBC. Na siku ya leo umeitupa karata yako ya kwanza dhidi ya Azam FC. Pengine tukianza na wewe binafsi, unajisikiaje kurejea ligi kuu na kuna mabadiliko gani umeyaona tangia siku ambayo hatukuona siku ya mwisho na leo umerejea tena? Kwanza namshukuru Mungu. Naendelea na timu yangu mpya. Na kikubwa zaidi kuwa tumecheza mechi na tumepata alama moja, kuwa sio mbaya lakini haikuwa nzuri sana kwa sababu malengo yetu na matarajio yalikuwa tuweze kushinda mchezo wa leo, lakini sio mwanzo mbaya. Tunaangalia kwa michezo inayokuja sisi kama timu, Mungu atatusaidia, tutaenda kurekebisha mapungufu yetu na kwenda kuboresha yale yaliyokuwa mazuri ili tuweze kufanya vizuri katika msimu. First half nimekuona ukizungumza na wachezaji kama mzoefu wa ligi pia kama kaka yao. Pengine binafsi kitu gani hasa ulikiona kimetokea na tumeona mabadiliko makubwa sana kipindi cha pili? Kwanza ilianza ndani kwa mwalimu, yeye mwenyewe alijaribu kuturekebisha kwa ambavyo alivyoona wapinzani wetu na wachezaji kiujumla. Tumeweza kukifata kile nini mwalimu alichokuwa anakisema, lakini sisi kama wachezaji tulikuwa tunahamasishana kwa sababu ni mchezo muhimu kwetu. Tulikuwa tunacheza na timu nzuri, Azam ni timu nzuri na wachezaji wazuri, lakini kikubwa tulikuwa tunacheza nyumbani. Kuwa nyumbani lazima tuonyeshe kwa tunacheza nyumbani na malengo yetu kama nilivyosema yalikuwa ni kushinda, lakini tunamshukuru Mungu pia kwa hicho tulichokipata. Kipindi mwalimu anakunyanyua kwa ajili ya kufanya warm up kabla ya kuingia, mashabiki waliinuka kukupigia makofi. Hii inaashiria ni kwa kiasi gani walimiss John Raphael Boko. Binafsi ulipokeaje hizo pongezi na unajisikiaje kurejea tena? Kwanza niwashukuru sana mashabiki waliweza kujitokeza kwa wingi kuweza kuja kutusupport sisi, na nawashukuru sana binafsi. Ni moja heshima kwangu mimi naona, kwa hiyo nashukuru pia, lakini kikubwa tunaomba endelee kutusapoti sisi kama wachezaji wa JKT ili tuweze kufanya vizuri katika msimu. Tulivyoona Simba na kukabidhi timu tukajua safari ya John Raphael Boko kwenye ligi kuu pengine imeishia hapo, lakini baada ya muda mfupi kupita umesajiliwa na JKT. Watanzania wangependa kufahamu moja kati ya sababu iliyomrejesha captain kwenye ligi kuu ni ipi? Nani alisema mimi nimeacha mpira? Simba alisema baada ya kuona unakuwa kocha wa vijana, wengi walizani pengine John Raphael Boko atakuwa mstaafu rasmi. Na hisi labda ni kitu kigeni kwa Tanzania, kwa nchi yetu, lakini kwa nchi zilizoendelea mchezaji ambaye anatarajia au anependa kufanya kazi ya walimu huwa anasoma huko akiwa anacheza. Kwa akimaliza moja kwa moja anaenda katika hiyo kazi kama anataka kuendelea nayo. Kwa mimi nilianza kabla hata msimu uliopita, msimu wa nyuma kabisa nilikuwa nasoma. Kwa hiyo ilikuwa ni muendelezo wangu tu. Nilipata injury, nikakaa nje kwa kipindi. Kwa hiyo kipindi kile nilichokuwa niko nje ndio nilikuwa nafanya kama field kule. Kwa hiyo wengi wamesema, mengi wameyasema, lakini ukweli mimi sikuwahi kusema kwa nimeacha, wala Simba hajawahi kusema. Simba wali niaga tu kwa heshima kuwa bwana mchezaji wetu alicheza, alitumikia timu yetu, na mimi niliwaaga vile vile, lakini sijawahi kutoa kauli kama niliacha kucheza au hajawahi kutoa kauli hiyo. Kwa hiyo nahisi ni maneno tu ya watu kudhania ambapo hajui kweli. Kipindi ambacho upo nje kwa muda mrefu imepunguza kasi kiasi gani kwa upande wako? Kasi ya nini? Kasi ya uchezaji, maana ulikuwa nje kwa muda mrefu kutokana na majeraha, sasa umerejea. Bado unahitaji muda zaidi ama hizo wiki kadhaa ulizozipata kwa ajili ya pre-season imekutosheleza? Kuumia kwangu mimi sio mara moja. Toka naanza kucheza naumia mara nyingi, nakaa nje, narudi nacheza. Kwa hiyo ni swala tu la nafasi. Nipo hapa na imani nitapata nafasi, mwalimu ataniamini. Kwa muda anaoona nataka kunitumia atanitumia, nitatoa kile nilichokupo nacho kwa ajili ya timu, ndio kilichonileta, basi maisha tenda. Captain, swali langu la mwisho, unajiona bado na misimu mingapi kwenye ligi kuu? Sijajua, lakini ni michache, sio mingi. Sijajua lakini ni michache. Tuseme kwamba kwenye national team tumeshafunga ukurasa. Timu ya taifa nimemaliza tayari. Shukrani sana. Shukrani. Okay, sawa. Hajaisha shehe. Alikuuliza kuhusiana na wakati mchezo unaendelea kipindi cha kwanza, ulikuwa unazungumza na wachezaji na ukasema, ukajibu kwamba mwalimu alianza ile kwanza ndani. Ulizungumzia kuhusiana na namna ambavyo mwalimu alianza kuwaelekeza wachezaji ndani, alafu naye baadaye ukaona waelekeza hapa. Pengine ile elimu yako ambayo umeipata kupitia walimu.
Mimi nilikuwa na hamasisha tu. Kwa inawezekana tupambane, yani inawezekana basi. Mwalimu ndo alikupa naelekeza. Lakini ile elimu yako ndo elimu yako ambayo unaipata kupitia huko China inasaidia. Mimi ni mchezaji, nipo kama mchezaji, nitakuwa kama mchezaji mpaka nitapoondoka. Nitaisaidia timu yangu kama mchezaji. Bila shaka una ndoto pia za kuwa mwalimu mkubwa na ndio maana umeamua kusoma mapema. Ndio malengo ya kila mtu ambaye anataka mafanikio. Kwa hiyo Mungu akipenda niombeni dua tu. Basi sawa. Nahodha na coach. Asante sana. Crown Media. Crown Media. Hapa ni nyumbani.